Suluku umeniaiti namba? Namba? Suluku umeniaiti namba? Buni achilie kwanza siku gani? Eh. Bebe. Suluku umeniaiti namba wewe msichana? Nakaa wazimu ama? Nipe namba. Nini inaendelea hapa yani? Acha ujinga bwana, acha ujinga. Nini inaendelea hapa bwana? Acha ujinga, acha ujinga bwana, acha kunishika. Unaweza kubali mtoka huyu? Uone kama niko na boy wangu na unaleta. Boy mgani mwenye hizi nyoo ndevu? Chae. Boy Wewe mgani mwenye hizi nyoo ndevu? Tena mimi kesi. Mimi ni vizuri kwanza wewe kijana. Mimi mbaya. Kati mimi ndio nikatie kuni kuni pige mimi namba. Ngozi ya kwanza unataka aje? Mimi nilikuwa nataka tu namba. Unataka namba gani? Unanipiga kwa vitu vya mapenzi. Eh? Unanipiga kwa vitu vya mapenzi. Wewe na unacheka nini? Kwa vitu vya namba. Unacheka nini? Unanipiga kwa vitu vya namba. Baba wananinyia wapo. Unanipiga kwa vitu vya namba. Unacheka nini? Unanipiga kwa vitu vya namba huyu mtu mjinga huyu. Wewe umenileta hapa. Si ujinga bwana. Si ujinga. Unanipiga kwa vitu vya namba. Nipe namba mimi niende nyumbani. Namba ufanyie. Nilikuwa nataka nikutumie something ile M-Pesa. Eh, something M-Pesa. Nikutumie M-Pesa. Mumba. Nipe namba. Nipe namba nikutumie something. Sasa simu yako imezima. Haijazima, ni vile network yake inasumbuanga huyu. 07. Eh. 123. Chae. Ni namba kweli? Sio ndio namba. Kesi ni kodi ya ile, hiyo ni kodi ile ya kupigia gari ya mafi yenye na kujana. Chae. Hii simu yangu unajua na results mapema. Inaangalia nipe tu namba mzuri yako hiyo namba. Hata kama ni ya nyanya yako. 07 255 568. Sawa, jifunze kupea watu namba. Nilikuwa natakanga tu namba yako, hakuna kitu yenye naweza kutumia. Naweza tumia mtu kwa wewe pesa. Enda hiyo chali yako mfupi ya kutumia pesa.